want to pray. Mungu asante kwa ajili ya siku. God, we thank you for this day. Tunayo sababu ya kushukuru. We have a purpose to thank you. Kwa sababu ya siku hii ya leo. Because of this day. Siku ambayo Mungu umeifanya. A day that you have made. Umeifanya ili iweze kuwa bora. You have made it to be better. Kwa kila mmoja aliyoko hapa. To everyone that is here. Na kila mmoja anayetufuatilia. And anyone that is following us. Kupitia mvua za baraka. Through mvua za baraka. Ambaye anatazama mahali kokote yalipo. That is watching wherever that person is. Baraka utakayotupa sisi. A blessing that you shall give us. Ndio tukempa mtazamaji popote yalipo kwa jina la Yesu. And thou shall give to any follower, to kama, any viewer. Kama utakavyofungua watu wako hapa. As you will deliver your people here. Wafungue wanayetufuatilia. Deliver them that are following us as well. Mahali kokote walipo. Wherever they may be. Umbali hautazuia. The distance should not be the matter. Kupokea baraka zao. To receive their blessing. Umbali hautazuia. The law and the distance will not be the matter. Kuwafungua kutoka katika vifungo vyao. To deliver them from all their boundaries. Kila kifungo ulichonacho. Any bondage that they may have. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Ninakifungua. I untie. Ninakikata. I lose it. Kiyeyusho kwa jina la Yesu. I melt it in the name of Jesus Christ. Ikiwa nimekatari. If be cut. Ikiwa nimenyororo. If be changed. Ikiwa ni nira yoyote. If be any kind of kwa jina la Yesu Kristo. Jesus Christ. Ivunjike. Let it be broken. Ivunjike. Be broken. Ivunjike. Be broken. Ubaki ukiwa huru. Remain free. Ukafurahie maisha. And enjoy life. Kila andiko. Any scripture. Lililoandikwa juu yako. That is written upon for you. Kila kusudi baya. Any evil man. Lililokusudiwa juu yako. That is meant against you. Alitafanikiwa. Shall not prosper. Nasema alitafanikiwa. Mungu nakushukuru kwa sababu unajua umenisikia. Thank you because I know that you have heard me. Na tunapokwenda kulitazama neno hili. And as we are going to behold at this. Kulisoma na kujifunza. To read and study. Likalete makusudi yale yale. Bring the same purposes. Ambao umelituma katika siku. Which you have sent today. Kwa jina la Yesu tumeomba. Jesus name we pray. Pale uliposema amina. Where you are say amen. Naomba pale ulipokaa. Please where you are be seated. Ujumbe wetu leo. Today's message. Kuwafungua. Setting free. Walioandikiwa kufa. Them that are appointed to die. Kuwafungua. Setting free or setting to freedom. Walioandikiwa kufa. Them that are appointed to die. Tutasoma kitabu cha Zaburi ya 102. We will read Psalm 102. Na mstari wa 19 na 20. Verse 19 through 20. The Bible there says. Bila shaka huko pale. No doubt you are there. Kuwafungua. Setting free. Walioandikiwa kufa. They which are appointed to die. Zaburi ya 102. Psalm 102. Mstari wa 19 na 20. Verses 19 to 20. Maana ametazama toka patakatifu pa juu. For he hath looked down from the height of his sanctuary. Huyo ni Mungu mwenyewe. That is God himself. Ana tabia kutazama. He has an attitude of beholding. Maisha yanavyoendelea. How life is going on. Anatazama kutoka mbinguni. He beholds from heaven. Aliwatazama wa Israeli. He beheld at the Israelites. Aliwatazama wa Ibrania. He beheld at the Hebrews. Walipokuwa Misri. As they were in Egypt. Kwamba wanaendeleaje. As how they were doing. Alikuja kumtazama Adam. He came to behold Adam. Kwamba anaendeleaje pale bustanini. That how was he doing at the garden. Na hapa alikuwa anawatazama watu ambao walikuwa naishi katika mji wa Daudi unaoitwa Sayuni. And here he was beholding at the people who was living in the city of David. Ambao unaitwa Sayuni. Which is called Zion. Sayuni ni moja katika miji ambayo Daudi alikuwa ameiteka alipoingia madarakani. Zion is one of the cities which David captured when he got to reign. Na huu mji uko upande wa mashariki ya Israel, mashariki ya Palestina. And this city is found at the east of Palestine.
ni mji ambao ni kama uko karibu sana na Yerusalemu. Is the city which is like very close to very near to Jerusalem. Walikuwa wenyeji hasa wa mji ule walikuwa naitwa Wayebusi. The really inhabitants of this city were Jebusites. Na Moabu pia baadhi walikuwepo hapo. And some Moabites were there. Na wakati ambapo Daudi ameingia katika madaraka. And when David got into reign, na akapata nafasi ya kutawala Israeli nzima. And God the chance to reign over Israel. Akachagua Sayuni. He chose Zion. Kwamba ndio atakuwa makao ya kifalme. That will be the capital of the kings. Kwamba mfalme ataishi hapo. That the kings will be there. Yatakuwa ndio makao yake. It will be its inhabitants. Na kwa sababu ilikuwa ni makao ya kifalme. And because it was the capital of kings. Kuna wakati wanapokuja maadui juu ya nchi. At times the enemies of the country were to come. Dhidi ya nchi. Against the country. Huwa wanalenga yule mfalme maisha yake yako wapi. They normally direct their attack on where the king is. Kwa sababu wanajua tukisha haribu hiyo sehemu. Because they know that when they invade the place and destroy the place, taifa litadhoofika. The nation will be weak. Taifa litakuwa katika shida. The nation will be in trouble. Kwa hiyo wakati tunaposoma Biblia. So as we are reading the Bible here, ulikuwa ni wakati ambapo hii sehemu ya Sayuni inapitia mateso na shida mbalimbali. It was the time which city of Zion were passing through some difficulties. Na Daudi alikuwa anaomba maombi ya kutosha mno. And David was making sufficient prayers. Na akaona ile maombi ni kama yajibiwi. And he was finding himself like the prayers he was praying is like they were not having or giving it. Some answers were not given to him. Akiwa katika kukata tamaa. So when he was to the point of giving up, akidhani ya kwamba Mungu afuatilii chochote. Thinking that God doesn't do any for him. Ukisoma ile sura ya pili yote utaona. When you read the entire chapter, kuanzia mstari wa kwanza utaona. From the first verse you will see. Mwombezi akiwa analalamika. An intercessor complaining. Ni kama asikii maombi yake. It's like his prayers are not being heard. Ni kama hajibiwi maombi yake. It's like his prayers are not being answered. Na katika makao ya mfalme kunaendelea shida. And in the place of the king some problems are appearing. Nataka kanisa lijue. I want the church to know. Kuna wakati kanisa linapita kwenye shida mbalimbali. At times the church will be passing through some difficulties. Na watu wanaomba. And people are praying. Na unaweza ukadhani kwamba Mungu atazame chochote. And you may think at times that God is not looking at anything. Kuna wakati familia moja binafsi. It's a time some families one by one. Zinapita kwenye matatizo ya kifedha. Will be passing through some financial problems. Labda shida za kiuchumi. Maybe some economic problems. Na baba na mama wanaomba. And a father and a mother are praying. Ndugu wanaomba. Brethren are praying. Wanasema tuombeeni. And they are saying pray for us. Na wanawaombea. And people are intercessing. Na wanafika mahali wanahisi kama hakuna kinachoendelea. And they come to the point that like nothing is continuing. Kana kwamba tu wanapoteza muda. Like they're just wasting their time. Ukiangalia mstari wa kwanza Biblia inasema. When you read the first verse. Anasema ee Bwana usikie kuomba kwangu. It says ee Bwana usikie kuomba kwangu. Hear my prayer, O Lord. Anasema kilio changu kikufikie. And let my cry come unto thee. Ukija katika mstari wa 4. And when you come to verse 4. Anasema moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka. It says my heart is smitten as with like grass. Anasema na. It says so. Ninasahau kula chakula changu. So that I forget to eat my bread. Hali ambayo alikuwa anaipitia haikuwa nzuri. The situation the king was passing through was not good. Ukija katika mstari wa 13. When you come to verse 13. Mwombezi anasema. The intercessor said. Anasema wewe mwenyewe utasimama. Thou shalt arise. Na kuirehemu Sayuni. And have mercy upon Zion. Sema amina. Say amen. Wewe mwenyewe utasimama. Thou shalt arise. Nasema Mungu atasimama. I'm saying God will stand. Kwa ajili ya familia yako. God will arise for your family. Kwa ajili ya kanisa letu. God will rise up for your family. Tusiangalie sana watu awasimami na sisi kwa kiasi gani. We must not be looking at the people that how are they standing with us. Mwenye kuna wakati natafuta watu kusimama nao. At times you may be seeking the people that will stand together with us. Lakini wakatulia tuwaone watu kusimama nao. And at times we are not finding the people that will stand with us. Lakini Mungu anasimama pamoja na sisi. God is arising with us. Anasema kwa maana ndio wakati wa kuihurumia. It is
and have mercy upon Zion. Anasema na. It says. Majira yaliyoamriwa yamewadia. Sema amina. For the time to favor her year, the set time is come. Nasema majira ya kuhurumiwa yamewadia. It says the time of compassion has come. Umelia muda wa kutosha. You have waved much enough. Umetafuta kazi muda mrefu. You have sought for the job for so long. Machozi yamekutoka sio mara moja. And you have shed the tears not once nor twice. Na umefikia sehemu umesema machozi sasa yamekauka. And you have come to the point that you know my tears are dry. Nachanganyikiwa sasa. I am now starting to feel. Ni kama sitaki kuomba tena. Like I'm no longer need to pray. Ni kama sasa kufunga tena. I don't need any longer to fast. Maana kila ninavyoomba. Because as much as I pray. Naona tu kila kitu kinanizidi. I find that everything is coming. Nasema majira yako yamewadia kwa jina la Yesu. Your season to bless. Nasema majira yako yamewadia kwa jina la Yesu. I tell you that your season of blessing. Isaya 19. Verse 19. Anasema maana ametazama toka patakatifu pake pa juu. For he has looked down from the height of his sanctuary. Toka mbinguni Bwana ameangalia nchi. From heaven the Lord have looked at the land. Bwana ameangalia Sayuni. The Lord have looked at Zion. Katika mstari wa 20 Biblia inasema. In the Bible says in verse 20. Anasema ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa anasikia. To hear the groaning of the prisoner. Asikie kuugua kwake aliyefungwa. To hear the groaning of the prisoner. Amefungwa na ibilisi bila sababu. He was jailed or imprisoned by the devil without cause. Amefungwa na mapepo bila sababu. He was imprisoned by demons without his cause. Amefungwa na magonjwa mbalimbali. He was imprisoned by with various diseases. Amefungwa katika hali ya umaskini wa kupindukia. He is being imprisoned with a kind of poverty that is too much. Amefungwa katika hali ambayo itampelekea pressure hadi kupoteza maisha. He is being imprisoned to the point that he will be pressured and lead him to die. Amefungwa hana matumaini tena. He is imprisoned and have no expectation. Nataka nilete habari njema siku ya leo. I need to bring a good news. Nataka nilete habari njema siku ya leo. I want to bring good news. Kifungo chochote kile. That's any confinement. Ambacho shetani amejaribu kufunga nacho. Which the devil have been trying to confine you with. Kila aina ya bondage. Any kind of bondage. Umefungwa katika vifungo vya namna hiyo. You have been in such kind of bondage. Wamekukaza namna hiyo. They have tied you like that. Wamekushika namna hiyo. They are holding you like that. Na unahisi kabisa mauti imekaribia. And you are feeling that you are about to die. Unahisi matumaini yamepotea. You are feeling that there is no hope. Mungu ametazama kutoka mbinguni. God have looked from heaven. Mungu ametazama kutoka mbinguni. God have looked from heaven. Na anakwenda kufungua katika jina la Yesu. And he's going to launch you in the name of Jesus. Biblia inasema sehemu ile ya 20 b. The Bible says in the latter part of verse 20. Na kuwafungua walioandikiwa kufa. That are appointed to death. Nafikiri unasikia na kuielewa hiyo. I don't think if you have heard me and understood what I have said. Kuna wakati unasikia maandiko afu unalewa lewa. You know at times you hear the scriptures and na kuwafungua and to lose walioandikiwa kufa. Then that are appointed to death. Sema nimefunguliwa. Say to yourself that I'm mauti ambayo sio yangu. The death that is not mine. Sema mauti ambayo sio yangu. Say with me, the death that is not mine. Haitaniua. Will not kill me. Ugonjwa ambao sio wangu. A sickness that is not mine. Hautanipata. Will not overtake me. The poverty ambao sio wangu. It is not mine. Hautanitesa. Will not persecute. Sema amina kubwa. Kuna watu wanateseka kwa vitu ambavyo sio vyenu. Some people are being persecuted, being oppressed with the things which are not theirs. Watu wanailenga tu Sayuni. People are just targeting Zion. Unajua mtu anaweza kusababisha vita. You know someone can cause war. Lakini yeye asife kwenye ile vita. But not to die in that war. Na tunasikia mara nyingi kina mama na watoto wanakuwa waanga. And many times we hear that the victims are mothers and children. Mtu anaweza kuwa amesababisha matatizo kwenye familia yake. Some might have caused some problems in the family. Labda alikuwa ni babu. Maybe he was grandfather. Labda alikuwa ni bibi. Maybe a grandmother. Labda alikuwa ni shangazi. Maybe an aunt. Labda alikuwa ni mjomba. Maybe an aunt. Labda alikuwa ni mama. Maybe it was. Labda alikuwa ni kaka. Maybe it was a brother. Alisababisha tatizo fulani. Caused a certain problem. Alafu
alafu wa anga anakuwa ni watu wengine. And the victims are other people. Wanaokuja kupigwa naye na sisi ni watu wengine. Them which are being come to be smitten with those watu wanaokuwa wanamlenga Daudi. Will not be him. People are targeting David. Lakini katika mji wa Sayuni hayuko Daudi peke yake. But in the city of Zion, David is not alone in that city. Wakati Yoshua anaongoza wana Israeli. When Joshua was leading the Israelites. Aliyetenda dhambi alikuwa ni Akani. The people who committed sins was Achan. Na na shetani akawa anamlenga Akani. And demons were targeting Achan. Lakini Akani hakuwa wa kwanza kufa. But Achan was not the first who died. Walikufa watu 3000 katika mji wa Ai. 3000 people died in the city of Ai. Katika hali ambayo sio kwa ya kawaida. A situation which was mysterious. Inawezekana. It may be. Watu walikusudia mtu mwingine. The people have meant someone else. Lakini ghafla kitu kimekuja kwako. But immediately something happened. Walimwandikia kufa mtu mwingine. They have appointed someone to die. Katika hali ya kichawi. In the maybe in sorcery. Walimwandikia ugonjwa mtu mwingine. They have written a death to someone. Lakini ghafla ukaelekea kwako. But immediately it have turned. Lakini pia inawezekana alikusudia wewe. But also it may be that they have meant that it is you. Na unatembea na kile kifungo. And you are walking with that bondage. Na unatembea na yale if you are walking with the right things that they have written. Kama vile Pilato alivyosema. As Pilate said. Yakobo alichoandika nimeandika. That's what I have written. Unajua nilikuwa sijui. You know, I didn't even know. Lakini baadaye nikaja nikajua. But later on I came to understand. Kumbe ni kweli kabisa. Though it was true. Wachawi wanapomloga mtu. That as witches are bewitching someone. Alafu ukiwakisha mloga mtu. When they have bewitched someone. Alafu yule mtu akaanza kupata shida. And that individual has started to become chawi. As you go to that witch. Na kumwambia kwamba naomba umtoe huyu mtu katika kifungo. And tell or ask that sorcerer that please remove this this spell that you have cast on this person. Remove it. Mchawi anakuambia mimi siwezi tena. A sorcerer will tell you that I am not able to do it. Sio uongo. It's not a lie. Nilisoma habari za Balaam. I spoke about Balaam. Balaam alifanya vitu kadhaa. Balaam practiced some things. Alikuwa anamfanyia mtu anaitwa Balaki. He was doing practicing those things to Balaam. Vitu vya kichawi kabisa. A sorcery magic. Na baadaye Balaki akataka vile vitu Balaam aviondoe. And later Balak wanted Balaam to remove the things that he had practiced. Balaam akasema siwezi tena. And Balaam said I am no more able to do that. Nikishamlani mtu nimemlani. When I have cast someone, I have cast. Siwezi tena. I cannot lose. Kumbe sio uongo. So that is not lie. Na watu ambao ni wachawi na washirikina. They are sorcerers and witches. Wanapofanya kitu juu yako. As they practice something against you. Alafu wakawa hawana namna ya kukusaidia tena. And after that they have nothing to do. Wanakuhurumia wakati mwingine. At times they feel compassion for you. Lakini hawana uwezo wa kukusaidia tena. They are not able to help you any longer. Ni mpaka aje mtu mwenye nguvu kuliko wao. It's until a more powerful person than them will come. Atakaye simama. That will come to ili kukufungua kwenye kile kifungo. To set you out of that bondage. Natangaza kufunguliwa kwangu. I am proclaiming. Nasema natangaza kufunguliwa kwangu. I am proclaiming your freedom. Tamko lolote ambalo litamka juu yako. Any pronunciation that has been pronounced against na kwamba hawezi kuligeuza. And it's like they are not able, they are no longer able to kusudia lolote la shetani. Any course, any purpose of the ni kama vile hakimu ambaye amekufunga. It's like a judge that have sentenced you to jail. Akikufunga hakimu fulani. And if one judge have sentenced you to jail, huwezi kukata rufaa kwake. You cannot appeal to the same judge. Ya kwamba nataka nikate rufaa kwako kwa sababu umenionea. That I need to appeal to you because you have oppressed me. Lazima uende mahakama ya juu. You must go to the higher court more than his. So that you can get hurt. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. That is how it is in a spiritual realm. Kuna vifungo ambavyo tumevipitia. There are some bondages which we might have. Uwezi kufunguliwa kwa aina hiyo ya watu unaowakimbilia. In such kind of people that you are running after, they are not able. Unahitaji kuja kwa watu wanaojua maandiko. You need to come to the people who know the Bible. Wanaojua Biblia. Who know the Bible. Hautafunguliwa kwa maji. You will not be loosed with what? Hautafunguliwa kwa picha za wahubiri. You will not be able to be loosed or set free from the photos the pictures of the preachers. Huwezi kufunguliwa kwa kulalia Biblia. You cannot be loosed or set free by lying on a Bible. Lazima uje kwa mtu fulani. You must come to the sinner. Ambaye amesimama kwa ajili ya Mungu. That has stood for God. Na kukufunguliwa.
unafungua, sema amen. Nasema unafunguliwa. Nasema unafunguliwa. Kila kifungo juu yako kinakatika kwa jina la Yesu. Kwa haraka kabla hatujaomba. Kusikika kilio na kuugua kwa wateswao bila kikomo. To be heard to the crying to kusikika to be heard to the cry na kuugua and groaning kwa wateswao bila kikomo to the persecuted without the end. Mungu anasikia kilio chako. God is hearing your cry. Umekuwa ukiteswa. You are being persecuted. Upate usingizi usiku. You don't sleep in the night. Mashini mahaba yanakutesa. The demons are not treated, are persecuting. You are even complaining about magic. Kwamba nimelogwa. That I am bewitched. Nimefanya biashara mara tatu mara nne. I have done business 4 times. Nimefanya kazi sehemu mbili tatu nne. I have worked in various places like 4 places. Kwa hiyo nimefukuzwa. But I got sacked. Na kwa sababu hiyo naona kabisa nimelogwa. And for that matter, it's like I'm bewitched. Wamekuja wachumba wawili watatu. Three fiancés have come for me. Na wote hao hawajaendelea na mpango wao. And all of them that have come to me have not continued. Have najiona kabisa nimelogwa. Not gotten far with the fiancé. Nasema hiyo, nasema hiyo hapana. I'm saying to that no. Hii tatu naona inawaka leo. This light that you are seeing a channel. Aliyefanya majaribio mpaka inawaka. A person that have made attempt until we can have such kind of. Alifanya majaribio zaidi ya mara 900. He made attempt of times 900. More than 900. More than 900 tests. Akawa anajaribu jaribu. So he was doing some tests. Kwa hiyo usiniambie leo. So don't come and talk. Ya kwamba mimi ni maskini. That I am poor. Kwa sababu umejaribu kufanya biashara mbili tatu hazijafanikiwa. Because you have tried 3 businesses and no success. Na unasema nimelogwa. And you think that I'm bewitched. Hili hatukubaliani naye. We don't agree with that. Tunataka ujaribu tena na tena. We need to try it more and more than one. Hata kama mara 100. Even if 100 times. Hata kama mara 200. Even if 200 times. Usiniambie tu mchungaji nilifungua mgahawa ukafa. Don't tell me that you have opened a small restaurant and it's dead. Mimi na mkosi. I have bankrupt. Nimefungua biashara ya duka ikafa. I have established the shop and mimi na mkosi. I have bankrupt. Angesema hivyo alogundua hizi taa. If a person that have discovered this light would angekuwa naombewa mpaka leo. He would be receiving people who would have been praying for him till today. Na taa zisingekuwa zimewaka. And the lights wouldn't be kindling like this. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake. That's why Jesus told his disciples. Walikuwa wamekata tamaa. That they were given up. Kwa uvuvi wa siku moja tu. Just by fishing or lacking fish in a week. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. That we have labored a weary walk the entire night. Na hatujapata kitu. And got nothing. Yesu akuwaombea. Jesus didn't pray. Aliwaambia susheni tena nyavu. Paka kilindini. Jesus told them that throw your nets again to the end. Mwambie jirani yako badilishe mawazo yako. Tell your neighbor change your thought. Sio kila kisichoenda basi umelogwa. Not that everything that is not moving well in your life you are bewitched. Kuna wakati umechagua eneo baya la biashara. At times you might have chosen a bad location with your business. Kuna wakati hali ya uchumi wa watu ni mbaya. At times it is just economy generally is not good. Kuna wakati ambapo mikakati yako sio mizuri. At times maybe your plans your plans unahitaji kukachi. Are not good, so you need to be set na kujipanga. And plan. Na kuanza upi. And start new. Ndio maana usiwe unajilaumu sana ulipokosea. Yes, that's why you don't need to blame yourself so much as you make a mistake. Kuna kitu unajifunza kutoka kwenye makosa yako. You might have learned something from your mistake. Ili usikosee. So that you don't. Ndio maana Biblia ya kwanza inasema. And that's why the first point. Kusikika kwa kilio. To be heard to the cry. Na kuugua. And groaning. Kwa wateswao. To them that are people. Bila kikomo. Without the end. Manake wameteseka muda mrefu. That means that they are being oppressed for so long. Sio tu miaka miwili ya ndoa. Not only 2 years marriage. Hujapata mtoto. You don't have a child. Tayari unakondeana. You have started being thin like. Kuna matumbo tu hayakubali upate mimba paka miaka mitano. At times some wombs of some mothers are not able to conceive for maybe after 2-3 years. Na kuna matumbo mengine yakiguswa tu.
But at times, there are some worms that when a little bit are touched, not in the church, hata kwa makaba, even to the prostitute, kuna makaba ukiwagusa, there are some prostitutes as you touch them, mimba hapo. Right, instantly the pregnancy. Lakini kuna makaba ambao, but there are some prostitutes, 20 years of prostitution, hakuna mimba. No pregnancy. Listen to me. Do not carry a partner that is Do not carry a partner that is not yours. Do not carry an evil thing that is not yours. Lacking a job for 2 years is not a cause. It may happen like that. Lacking a child in 2 years of your marriage is not a cause. Your child is there and it's coming. Say amen. We are speaking about endless passing. Morning God will hear. Don't tell me that, Pastor, it is since last year. It is since 2 years ago. To be heard to the cross for so long. Vimelalama. They have been complaining. Vimelia. They have cried. Kutoka sura ile ya 3. Exodus chapter 3. Nasoma mstari ule wa 7 hapo daruka nasoma mstari wa 10. Exodus chapter 3 verse 7. Mstari wa 7 nitasoma tu mimi. Exodus chapter 3 verse 7. Mstari wa 7 hapo mstari wa 10. Exodus chapter 3 verse 7 through 10. Anasema Bwana akasema hakika nimeaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Nami nimesikia kilio chao, amesikia kilio chako. Amen. Nasema amesikia kilio chako. Amen. Kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 10 ndio anasema, haya basi na kutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu hao wana wa Israeli katika Misri. Sema amina. Unakwenda kutoka. Nasema unakwenda kutoka. Waliteswa kwa zaidi ya miaka 400. They were persecuted for more than 400 years. Mungu kafika wakati akasema uvumilivu umekwisha. But God said groaning has come to the end. Nimesubiri hata pengine watabadilika wana siasa. I have waited for these politicians to change themselves. Ili kwamba awalilisi wana wa Israeli. So that the time should reach that they release the Israel. Lakini sioni chochote kinachoendelea. I'm not seeing anything that is going on. Mungu akaamua kuja mwenyewe atakuja kwa kwa jina la Yesu. Kama kuna mateso yamepitia muda mrefu. If there are persecutions that you're passing through. Nataka nikwambie Mungu atakuja mwenyewe msimamsimu. Katika Kutoka sura ya 2. Exodus chapter 2. I'm reading verse 22. Hata baada ya siku zile nyingi mfano wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia kilio chao kikafika juu. Kilio chako kimefika juu. Nasema kilio chako kimefika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, amesikia kuugua kwao. God have heard. Hali ambayo unahisi ya ndoa ameisikia. The situation that you have in your marriage, God have heard it. Hali ambayo unahisi ya upweke. The loneliness. Si kwa miaka miwili. Not for 2 years. Si kwa miaka mitatu. Not for 3 years. Hali ambayo umehisi kiupweke. A situation. Miaka mitano, miaka kumi. A lonely situation that you have been for 3 to 10 years. Ameisikia. God have heard. Asa Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akaona na Israeli na Mungu akawaangalia. Utaangaliwa leo. Nasema utaangaliwa leo. Na utatoka kwenye zile shida. Utatoka kwenye vile vifungo. Matendo ya Mitume sura ile ya 7. Matendo ya Mitume sura ile ya 7. Acts of the Apostles chapter 7. Nasoma mstari wa 34. I am reading verse 34. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 34. Acts chapter 7 verse 34. Biblia pale inasema hivi. The Bible says there. Matendo 7:34. Acts of the Apostles. Biblia inasema mahali pale. Chapter 7 verse 34. Yakini nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri. Nimesikia kuugua kwao. Nami nimeshuka ni watoe. Unatolewa. You're going to be brought. Nasema unatolewa. You're brought up. Anasema nami nimeshuka. I have come down. Nami nimeshuka. And I have descended. Ni watoe. To serve. Basi sasa na kutuma
mpaka Misri. Sema amina. Sema amina. Wakati wako wa kufunguliwa. Nasema wakati wako wa kufunguliwa. Katika Luka sura ya 13. In Luke chapter 13. Luka sura ya 13. Luke chapter 13. Mstari wa kwanza hadi wa 16. Verse 1 to 16. Nitasoma tu mistari michache pale. Luka sura ya 13. Luke 13. Nasoma mstari wa kwanza hadi wa 16. I'm reading verse 1 to 16. Lakini nitasoma mistari kwa kuruka. But I will katika mstari ule wa 10. From verse 10. Mstari wa 10 hadi 16. I read from verse 10. Mstari wa 10 hadi 16. I will read from. Sio wa kwanza hadi 16, kwanza ya 10. Not verse 1 to 16, but verse 1 to 16. Ni 10 mpaka 16. Verse 10 through 16. Anasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi moja wapo. Na tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo la udhaifu muda wa miaka 18. Naye amepindana hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomuona akamwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Leo nafunguliwa. Nasema leo nafunguliwa. Today you're going to be. Nisikilize. Listen to me. Huyu mama akuwa na asili ya ugonjwa wowote. This woman had nothing about any kind of problem. Labda alikuwa ni mwanamke mzuri. Maybe she was a good woman. Labda alikuwa ni mwanamke anayependeza. Maybe she was a beautiful woman. Na mshawi mmoja katika mtaa. And one sorcerer from the city location. Akalituma pepo maalum. Sent a special demon. Linaloitwa pepo la udhaifu, which is called a spirit of infirmity, likakae kifuani, to abide on in her chest, ili pinde kifua na mgongo, to power the chest and the back, ili aonekane sasa ana kibiongo, to be found like a person that is having a bad, well, anamuondolea usuli wake, so her beauty is being removed, ama ungemwezesha kuolewa, which would have caused her to get married. Na watu wanamtazama. And people which were looking, wale mhesabu ni mlemavu wa kawaida, they are counting her like a weak person. Lakini sio mlemavu wa kawaida, but she was not a weak person. Ni mtu ambaye amepandikiziwa ulemavu. It's a person that whose infirmity was planted. Na Biblia inasema katika Zaburi, that's why the Bible says in the book, tuwafungue watu walioandikiwa kufa. Let us loose the people that are appointed to die. Kifo cha kimungu hakina shida. God's death, it doesn't have any. Kwa sababu wanadamu wameandikiwa kufa. Because the Bible says that men are appointed to die. What are we? Ni kifo ambacho hakina mapenzi ya Mungu ndani yake. It is a death that is out of God's will. Wanalituma pepo la mauti. They are sending a spirit of death. Wananiambia nenda pale. They are sending that spirit that go there. Kageuke limoni. And turn to limoni. Na umbane mbavu zake. And touch her ribs. Mpaka umuue. Till you kill her. Nenda pale. Go there. Kageuke vidonda vya tumbo. And turn to ulcer. Utafuna utumbo wake mpaka utoboke. And chew all the intestine. Aishie hapo. And let her die. Nenda pale. Go there. Kageuke ugonjwa wa moyo. And turn to blood pressure. Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa na pepo la udhaifu. The Bible says that this woman had the spirit of infirmity. Ugonjwa alokuwa nao kuwa asili yake. The sickness that she had was not through her nature. Lazima tuchunguze magonjwa yanayotufuata. We must also be careful or try to search what kind of aina ya ugonjwa ni ugonjwa kinamna gani. A kind of a disease or a sickness we might find the root. Unaweza kusikia kama upo katika familia. You may be, it may be that you can have that it is from the family. Unaweza kusikia kama katika ukoo. Or maybe in the clan. Lakini umeshamwamini Yesu. But you believe Jesus. Unamwambia ule ugonjwa. Do not talk that sickness. Ukuja kwenye familia hii kwa ajili yangu. You didn't come in this family for me. Ulikuja kwa ajili ya wale. You came for them. Na kwa sababu ulikuja kwa ajili ya wale. For you came for me for mimi si usiki. I am not concerned. Mimi simo. And don't involve me. Achana na mimi kabisa. Leave me alone. Nenda kwa watu wa aina yako. Go to the people of your time. Na kile tukaenda mbele ya watumishi wa Mungu. But you can go before the men. Na tukawaambia. And talk. Aina hii ya ugonjwa si yeye. This kind of sickness I don't understand. Naiona tu inanivamia. I'm seeing it toss pressure zisizokwisha. Endless pressure. Magonjwa ya moyo yasiyokwisha. Endless high blood pressure. Udhaifu katika mwili. Infirmity in the body. Uchovu katika mwili. Wearisomeness in the body. Kushiwa damu. Lacking blood. Kupoteza hamu ya kula. Losing appetite. Kupoteza uzito katika mwili. And losing weight. Unashangaa tu binakutokea ghafla. Be surprised that they. Unasema aina hii. And you say that. Haijawahi kunitokea. Na kwa nini inatokea? And why should it occur? Inawezekana kuna pepo la udhaifu. It may be that the spirit of infirmity. Limetumwa kwenye maisha yako. Have
I've been sentinel. No, no, I'm thinking it's just an almost. Yeah, tunakwenda kustukia kwa jina la Yesu. Nasema tunastukia kwa jina la Yesu. Na lazima ufunguliwe. Akili yako ifunguliwe. Nasema akili yako ifunguliwe. Na wewe mwenyewe ufunguke kwa jina la Yesu. Jambo la pili. Second point. Watu waliokusudiwa kifo nje. Mifano ya watu waliokusudiwa kifo nje ya mapenzi ya Mungu. The pattern of the people that are appointed to die through watu wanakusudiwa kifo. People that are meant to die out of God's will. Yes. People like that. Kuna watu ambao wamekusudiwa kifo. Some people are appointed to death. Wala sio Mungu. Neither is God that appointed. Inaweza kuwa ni mipango tu ya shetani. Maybe that just plans of the devil. Inaweza kuwa tu ni mipango ya kibinadamu. Maybe that just human plans. Lakini wamekusudia. But they have meant it. Kwamba lazima wakuue. That they must kill you. Angalia katika Mwanzo. Katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Yeah, that's in the book of Genesis. Angalia kitabu cha Mwanzo. Genesis. Sura ya 37. Genesis chapter 37. Mwanzo sura ya 37. Genesis 37. Mistari ni mingi ya kusoma. The verses to be read are so many. Nitasoma mistari michache. But I will just read a few. Sura ya 37 kitabu cha Mwanzo. Genesis chapter 37. Na mstari kuanzia 15. From verse 15. Biblia inasema mahali pale. The Bible says there. Mtu mmoja akamkuta naye alikuwa akizunguka katika nyika. Yule mtu akamuliza, akasema, "Unatafuta nini?" Akasema, "Natafuta ndugu zangu. Tafadhali, uniambie mahali wanakochunga." Yule mtu akasema, "Wametoka hapa maana nasikia wakisema twende Dothan." Basi Yusufu akafuata ndugu zake akawakuta huko Dothan. Mstari 18. Wakamwona toka mbali. Na kabla hajakaribia, sikiliza hivi. Na kabla hajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Mungu yumo hapo. It's got there. Nauliza Mungu yumo hapo. Was got there. Yusufu anakwenda kuona ndugu zake. Joseph was visiting his brothers. Kama vile ambavyo anatembelea ndugu zake. As you used to visit your brothers. Na wakati unawatembelea. And as you visit them. Kabla hata hujafika. Before you have reached them. Wanakuona wanakuja. They saw your father. Wanasema ehe. Okay. Yule ambaye tulikuwa tunamtaka. Them which we wanted to. Leo kashaingia kwenye mtego. We needed him for so long. Wala sio mpango wa Mungu. He have gotten into the trap. Ni mpango yao tu ya kishetani. That does not cast pledges. Na unafahamu juu ya hilo. You know about unafahamu hilo. You know about that. Na wiki ijayo nitakuja kufundisha. And I speak I come to teach. Juu ya adui za mtu. About the juu ya adui za mtu. Of the person. Mtu wa kwanza kuua duniani. A first person that who killed in the world. Alimuua mdogo wake. Killed his younger brother. Amen. Hakukuwa na mapenzi ya Mungu hata nukta moja ya wao. Which God's will was not even a dot. Kwa sababu ya wivu. Because of covetousness. Biblia inasema Kaini akasikia wivu juu ya Abel. The Bible says what Cain was coughed against Abel. Kwa hiyo akapanga kumuua. So he planned to kill him. Na akamwambia twende tukatembee. And he told him that let us walk. Sio kila mwaliko unaokubali. Not every invitation you shall respond. Sio kila mwaliko unaokubali. Don't accept any. Lazima upime mambo. You must examine things. Kwa nini wakati huu? Why this time? Kwa nini peke yangu? Why alone? Naomba unitembelee. Visit me please. Lakini usije na mtu mwingine. But please come along with no one. Usije na mkeo. No, don't come with your wife. Uje peke yako. Come along. Kwa nini usije na mkeo? Why shouldn't I come with my wife? Unitembelee. Visit me. Lakini usije na mtu mwingine. Come with no one. Kwa nini usije na mtu mwingine? Why shouldn't I come with no one? Lazima uyapime mambo. You must examine things. Anamchukua Abel na twende uwandani. He's taking Abel that let us go to war. Na alipofika uwandani. And when they reached the field. Biblia inasema akamuua Abel. The Bible says he killed his brother. Kama Abel angekataa. So if Abel would have singekufa. He wouldn't have killed. Nisikilize siku ya leo. Listen to me today. Kila kifungo kilichoandikwa juu yako. Every bondage that is written upon. Kila kusudi lililokusudiwa juu yako. Every evil effort. Kila silaha iliyopangwa juu yako. Every weapon that is planned. Haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Mstari wa 20. Verse 20. Haya twende kuanzia mstari wa 19. Wakasemezana wao kwa wao watazama. Yule bwana wa ndoto anakuja. Haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo. Nasi tutasema mnyama mkali amemla kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Imagine that. Fikiria kuhusu hilo. Think about that. Hakuna mpango wa Mungu hapa hata chembe. There is no God's plan here, not even a thought. Ni mawazo ya wivu tu. It's just a cough killing. Na huyu mtu anakwenda kuwa
kiongozi. And this person was going to become a leader. Na hawataki awe kiongozi. And they didn't want to become. Kwa nasema mmalize mapema. So they are saying eliminate him early. Kabla hajafika kule juu. Before he have gotten to that high. Lakini Mungu na ashukuriwe. But then thanks be to God. Ambaye alihifadhi maisha ya Yusufu katika jina la Yesu. Umehifadhiwa mpaka leo ili ufunguliwe. You are preserved. Na kufunguliwa si kwa sababu umewekewa mkono. And being set free not because the hand is laid upon you. Ni kwa sababu umesikia fundisho hili. It is because you have heard this kind. Unaporudi nyumbani sasa. As you go back home. Unaanza kuomba. You start to pray. Lakini unapopata mialiko. But when you get invitation. Unaanza kuwa makini. Start being careful. Kwa sababu umeshamsikia mchungaji anahubiri. You have heard the preaching from the pastor. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume. In Acts of the Apostles. Matendo ya Mitume. Acts of the Apostles. Biblia inasema katika sura ile ya 23. The Bible says in verse 23. Matendo ya Mitume sura 23. Acts of the Apostles chapter 23. Tunaangalia dondoo ya pili kabla ya tatu. We are looking at the second. Mifano ya watu waliokusudiwa kifo nje ya mpango na penzi ya Mungu. The pattern of the people who are reported to death out of God's will. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 23. In Acts of the Apostles chapter 23. Tusome mstari wa 15. Let us read verse 15. Utasoma mpaka mstari wa 20. And we will read through verse 20. Biblia inasema mahali pale. The Bible says there. Hebu tuanze mstari wa 12. Let us read start tuanze mstari wa 12. Verse 12. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Mungu yuko wapi? Was God there? Nauliza Mungu yuko hapo. Was God there? Wayahudi wakapatana kwa kiapo. It's a sudden Jews banded together, bound themselves under a cot. Wamejifunga kiapo. They have bound themselves. Ya kwamba lazima huyu tummalize. That we must finish this. Lazima huyu tumtoe. We must offer. Na utamalizo kwa jina la Yesu. They will not finish. Nasema utamalizo kwa jina la Yesu. They will not finish. Mstari wa 13. Verse 13. Na hao wale wapiana hivyo walipata zaidi, sema zaidi. It is much more. Ya watu watatu. More than three people. Zaidi ya watu wangapi? How many people were? Zaidi ya watu wangapi? They were more than. Labda 48. Maybe 40. Labda watu 50. Or 50 people. Wamekusudia juu yako hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila kusudi lao litakuwa batili. Plan against you will be in vain. Daudi anasema. David said. Kila shauri la Ahithofeli. Every concept of Ahithophel. Na liwe batili. In vain. Natangaza kwa jina la Yesu. Kila shauri la kinyume juu yako. Every plan that is against you. Liwe batili kwa jina la Yesu Kristo. In vain. Liwe batili kwa jina la Yesu Kristo. In vain. Biblia inasema mstari ule wa 14 nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema tumejifunga kwa kiapo, mstari wa 14 na 15. Tumejifunga kwa kiapo. Tusionje kitu hata tumuue nani? Paulo, hautakufa kwa jina la Yesu. Nasema hautakufa kwa jina la Yesu. Acha wapange mipango yao itakuwa batili. Let them plan their plans but will be revenge. Acha wataje mpaka tarehe. Let them even mention to the day. Hautakwenda kwa jina la Yesu. You will not die. Acha wakusudie. Let them mean. Mungu ni mtumaini atakukinga bila mabaya yote. My son will preserve you from all. Na unafunguliwa. And you nasema unafunguliwa. You will be saved. Tatu na mwisho. Third and last. Ukombozi. Redemption. Na kufunguliwa. And be set free. Kwa dawa ndio kufa. From them that are appointed to death. Ukombozi. Redemption. Na kufunguliwa. And be set free. Kwa dawa ndio kufa. From them that are appointed. Katika Zaburi ya 102. Psalms 102. Zaburi ya 102 mstari wa 20. Psalms 102 verse 22. Biblia inasema mstari wa 20. Verse 20, sorry. Biblia inasema mahali pale. The Bible says that. Ili kusikia kuugua kwake aliyefungwa amekusikia. He have heard you. Nasema amekusikia. He have heard you. Unapofunga kichawi amesikia. As you. Umefunga kwenye masikini amekusikia. You are binded in evil. Umefungwa na ugonjwa fulani muda mrefu. You have been binded with a sickness for so long. Amekusikia. God have heard you. Anasema ili kuasikia kuugua kwa waliofungwa. Na kuwafungua walioandikiwa kufa. And to set free them which are appointed to death.
Do we have people maybe that are appointed to unafikiri shetani anakupenda sana wewe? Do you think that the devil loves you much? Ni ndugu yako. Is your brother? Ni kaka yako shetani. See your brother? Listen to me. Unaposikia ndiko kama unasema amina kubwa. As you hear such as unaposema amina andiko linaingia katika moyo. When you say amen, that scripture will unaposema amina akili yako inakubali. And when you say amen, your mind unaposema amina mifupa inakubali. When you say amen, your bones have risen. Unaposema amina moyo unakubali. When you say amen, your mind have received. Moyo unakubali. The mind receives. Moyo unakubali. The heart receives. Na moyo ukikubali. And when the heart receives. Unainuka ukiwa mzima. You wake up. Unainuka ukiwa na matumaini. You wake up. Na unasema hawa vibwengo hawatanigusa tena. And you say this kind of demons will not touch me. Kwa sababu maandiko yao juu ya mauti. Because they are the writings about death. Maandiko yao juu ya mabaya. Their writings about evil. Hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Anasema ili kusikia kuugua kwake aliyefungwa. Na kuwafungua walioandikiwa kufa wewe. Nasema amefunguliwa. Hautakufa kwa ajali. Ajali ambayo imekusudiwa mtu mwingine hata ukiwa pale hautakufa kwa jina la Yesu. Someone else will not kill you. Hautakufa kwa bahati mbaya. Eti imetokea bahati mbaya. Just of God unfortunate. Walipokuwa wanapiga risasi kuwatawanya watu. They were just shooting bullets to scatter. Ikaenda kumdondokea mlokole. Went and fall to one born again. Haitakutokea kwa jina la Yesu. Itapita karibu na wewe haitakudhuru, sema amen. Sema amen. Anasema alipokuwa anajikinga mvua. It says as she ran from the rain. Alipokuwa anajikinga mvua. Kumbe lile jengo lilikuwa bofu. But he went and stood up under the building that was jengo likamdondokea kwa bahati mbaya, sema nakataa. And unfortunately the building collapsed on her. Kwani Mungu ajui nikakaa kwenye jengo lingine ambalo lidondoke? Didn't God know that I should go to stay or to stray away from the rain into under the good building? Mpaka nikakaa kwenye jengo ambalo linadondoka. Till I go to hide myself from the rain. Nitatoka kabla lijadondoka kwa jina la Yesu. That the soul must to be collapsed. Nasema nitatoka kabla lijadondoka. I will get out before that. Nitatoka kabla alijadondoka. I will escape before that accident of building collapse. Kwa sababu nimekombolewa. Because I'm mauti ya kishetani. Against Satan. Kwa sababu nimekombolewa. Because I'm redeemed. Dhidi ya mauti za kibinadamu. Kwa sababu nimekombolewa. Because I'm dhidi ya magonjwa ya ukoo. Against clan death. Kwa sababu nimekombolewa. Because I'm delivered. Dhidi ya magonjwa mababa. Against all the sickness. Kama familia yenu. If your family. Watu wanakufa kunenoka vipi kwenye show? People die by fell into the bathroom pits. Kama wanakufa baada ya kunenoka ghafla. Or just they die suddenly as they fell down. Unakwenda kukombolewa. You're going to be. Unakwenda kukombolewa. You're going to be. Na hata kama una hali ya mauti uti. And if maybe you are in a state of death. Una hali nzito. You are in a very tough situation. Unakombolewa. You're going to be. Nasema unakombolewa. Nitaomba na Mungu ataacha ukombozi juu yako kwa jina la Yesu. Wa Filipi sura ya 2. Philippians chapter 2. Kabla tujaomba Filipi sura ya 2. Philippians chapter 2. Nasema kuanzia mstari 25 mpaka 27. Reading from verse 24 to. Tutasoma wote kwa Kiingereza na Kiswahili. We will read in English and Swahili. Wa Filipi sura ya 2 mstari kuanzia 25. Philippians chapter 2 verse 24 to 27. Anasema tukwanza msala 25 sura 20 mwanzo 25. We start from 25. Lakini aliona imenilazimu kukutuma kwenu Epaphrodito. Ndugu yangu, my brother, mtenda kazi pamoja nami, companion and lady, askari pamoja nami, fellowship so tena ni mtume wenu, but your message, na mhudumu wa mahitaji yangu, and he that ministered to my wants. Kwa kuwa alikuwa na shauku kwenu ninyi nyote, after you all, akahuzunika sana. And was full. Kwa sababu mlisikia kwamba alikuwa hawezi. Because you heard that he had heard that he had been sick. Alikuwa hawezi. He had been sick. Alikuwa mgonjwa. He was sick. Alikuwa dhaifu. He was weak. Kwa maana alikuwa hawezi kweli. It's
for indeed he was sick high unto nigh unto death. Karibu ya kufa. Nigh unto death. Lakini Mungu, sema lakini Mungu. God say it with me and but sema lakini Mungu. Say it with me but God. Alimhurumia. Had mercy. Wala si yeye tu peke yake. Not for me only, but nisiwe na huzuni juu ya huzuni. Lest I should. Alihurumia Sayuni. God had mercy on Zion. Atakuhurumia na wewe. He will have mercy. Alimhurumia Epafra. He was he had mercy on Epaphroditus. Atakuhurumia na wewe. He also had hata kama ni ukimwi. Even if it is HIV, utakuachia saa ambayo utegemee. It will release you at a time you don't expect. Hata kama ni kansa. Even if it is cancer, itakuachia katika saa ambayo utegemee. It will release you or leave you at a time you don't expect. Wakati watu wanawaza. What people are thinking. Kwamba Epafra anakwenda. That Epaphroditus is dying. Mauti kamwachia njiani, sema amina. Mauti kamwachia njiani, sema amina. Wakati unaendelea kukua. While you are growing. Nina hakika asthma itakuachia njiani. I am certain that asthma will leave you on the way. Asthma itakaa na wewe mpaka ukubwani. Asthma will not stay in you Gafra. In your old age. Gafra. Utaishangaa haipo. You will be surprised. Utashangaa haipo. You will be amazed. Inakuachilia. It will leave you. Wakati watu wanadhani kwamba sasa hakuna matumaini. When people have come to think that there is no hope. Juu ya ndoa yako. About your marriage. Wanafikiria hakuna matumaini. They are thinking that no hope any longer. Katika njia unayoendea. In the way you are going. Kile kichoba kimeshikilia. Something that was holding. Inakuachia kwa jina la Yesu. Tunasema ninakuachia kwa jina la Yesu. Hautakwenda nayo magonjwa. You will not be taken with those sicknesses. Hautabaki na huo usiwi siku nenda rudi. Not remain with those with that toughness. Hautabaki na zile fungus siku nenda rudi. And you won't remain in those in that fungus. Hautaendelea na kula kutokwa na damu siku nenda rudi. You will not remain in that issue. Unakombolewa. You're going to be. Nasema unakombolewa. Nasema unakombolewa. Nimekombolewa na Yesu. Aliye nirehemia. Kwa bei ya mauti yake. Nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Nimekombolewa, Jehova. Nimekombolewa.
ndugu zake Yusufu alikusudia babaye. Wale watu zaidi ya 40 walikusudia babaye juu ya Paulo. Wale watu zaidi ya 40. Haijalishi wangapi wanakusudia mabaya juu yako. Wangapi wanakusudia mabaya juu yako. Wangapi wanakusudia mabaya juu yako. Umekombolewa. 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 Kutoka katika maisha yako ya kawaida. Inapotea. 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 Kwa jina la Yesu tunaomba. Sema amina tena. Sema amina tena. Mwambie jirani yako umekombolewa. Tell your neighbor I'm delivered. Mwambie mwingine umefunguliwa. Tell the other one you are loosed. Umefunguliwa. You are loosed. Yesu alimwambia yule mama umefunguliwa. Jesus told that woman you are loosed. Na nakutangazia umefunguliwa. And I am proclaiming to you that you are loosed. Ukiwa umeinamisha kichwa chako. While bowing your head right now. Kama kuna kifungo cha dhambi, if there is any bondage of sin, unaishi katika dhambi, you're living in sin, ni vizuri kutubu. It's good to repent. Ni vizuri kutoka dhambini. It's good to come out of sin. Kama upo hapa unataka kutubu dhambi zako, if you're here and you need to repent your sins, unaweza kunyosha mkono wako. You may raise up your hand that I may see. Kama upo hapa unasema nataka kutubu dhambi zangu, please, if you're here and you need to repent your sins, Mungu akubariki binti yangu. God bless you, my daughter. Kutubu ni kitu cha maana. Repenting is something very important, very meaningful. Tunakuja kurekebisha na maisha. In church we come to correct our lives. Wewe ambaye umenyosha mkono sema nani maneno haya. You that is raising a hand, please speak after me this word. Sema ee Bwana Yesu. Say all of Jesus. Sema ee Bwana Yesu. Say all of Jesus. Ninatubu dhambi zangu. I repent my sins. Hiki ni kifungo kwenye maisha yangu. This is a bondage for my life. Nifungue. Untie me. Niweke huru. Set me free. Unisamehe dhambi zangu. Forgive me my sins. Ninaanza kutubu leo. That I am repenting today. Ninaanza kutubu sasa. Which I am repenting right now. Na wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya TV. And you that is following us through TV. Una kifungo cha dhambi. You have a bondage of sin. Fuatana na watu hao kwenye maneno haya. Follow us with this people through with this word. Sema damu yako Yesu. Say it with me. Your blood, O Jesus, inioshe. Cleanse me. Initakase. Sanctify me. Inifungue. Loose me. Nataka kuwa huru. I want to be set free. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Kwa sababu umenisikia. Cause I know that you have heard me. Kwa jina la Yesu. Jesus name. Sema amina. Say with me, amen. Sema amina. Say amen. Natamka kifungo chako cha dhambi kimekatika. I am proclaiming that your cord of sin is cut off. Nguvu ya dhambi imeyeyushwa juu yako. The power of sin is melt out of you. Ukiwa umeweka mkono wako bado juu. While you are keeping your hands raised, nakuombea. I'm praying for you. Mungu asante kwa sababu imeandikwa. God, thank you because it is written. Hakuna ajaye kwangu. One that shall come to me. Nitakaye mtupa nje kamwe. That will I ever throw him out. Watu hao wamekuja. These people have come. Tazama neno lako. Behold thy word. Usiwatupe. Throw them not. Wasamehe dhambi zao. Forgive their sin. Wafunguke. Loose them. Kutoka vifungo vya dhambi. From the bondages of sin. Na kila kilio alichokuwa nacho. And every cry that they heard. Kichotokana na dhambi kifikie mwisho. Which is as a result of their sin have come to the end. Wapi amani ya Kristo. God name Christ peace. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Shetani asiguse maisha yako. The devil must not touch their life. Uwe salama. Be safe. Unapoingia. As you come in. And as you go out. Kwa jina la Yesu. In Jesus name. Kanisa tuseme amen. And the church say. Sema amina tena. And the church say. Wote kwa pamoja mbele za Bwana. All of us together. Wewe uko hapa na ulioko mahali popote. You that is here and the other wherever they are. Weka mkono kifuani mwako. Put your hands on. Sema maneno haya pamoja nami. And speak this words before you. Mungu asante. God, I thank you. Kwa neno lako. For thy word. Maana umetazama. Because you have beheld. Na umeona. And you have seen.
kuugua kwangu, my groaning, kulia kwangu, my cry, mateso yangu, my persecution. Najua, I know, yeyote aliyesababisha, whosoever have caused it, kati ya wanadamu, among men, namsamehe, I forgive, lakini ikiwa, but if me, ni shetani mwenyewe, the devil himself, ahukumiwa, be katika jina la Yesu, in Jesus name, ninaomba e Bwana, I am praying, oh Lord, unifungue, set me free, na ninafunguka, and I am loose, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, kila kifungo, every bondage, kwa damu ya Yesu, in the blood of Jesus, shetani that is divine, juu ya mauti, about death, juu ya kifo, about death, ambacho sio changu, which is no mine, yanafutwa, is being blotted out with the blood, nayafuta, I blot it, kwa damu ya Yesu, with the blood of Jesus, nayafuta, I blot it out, kwa damu ya Yesu, with the blood of Jesus, magonjwa yote, all the sicknesses, kusibiwa kote, every time, mapepo yote, all the demons, ya udhaifu, of infirmity, lazima mniachie, katika jina la Yesu, Jesus name, kama kwa Epafra, if to Epafra, kama kwa yule mwanamke, as to that woman, nimefunguliwa, I am new. Asante Yesu, thank you kwa kunifungua, for look, katika jina la Yesu, Jesus, piga kelele sema amen, amen. Weka bado mikono yako kifuani, nataka niitie jina la Bwana kwa ajili yako, put your hands still on your chest, nataka kufanya itie jina la Bwana kwa ajili yako, I want to call the name of the Lord, jina la Yesu Kristo, name of Jesus Christ. Chochote kilichoandikwa, anything that is written, mali ya mapenzi ya Mungu, away from God's will, dhidi yako, against you, kwa damu ya Yesu Kristo, in the blood of Jesus, kama ilivyoandikwa, as it is written, hati ya mashtaka ilifutwa, a writing of accusation, kwa damu ya Yesu, out to the blood of Jesus, ulimwengu wa roho, in the spiritual realm, katika ulimwengu wa kibinadamu, in the human realm, ninafuta, I blot it out, juu ya ajali, juu ya kifo, upon accident, upon death, juu ya mikosi, upon balaa, evil, umasikini, poverty, magonjwa ya kurithi, ninayafuta kwa jina la Yesu, I blot them out in the name of Jesus, pepo wa udhaifu, any spirit of infirmity that is sent upon you, pepo anayezuia, any spirit of hindrance, juu yawe kuingia katika ndoa, not to enter marriage, ninawaamrisha wa mapepo, I command now those demons, kwa jina la Yesu Kristo, who the name of Jesus, toka kwenye maisha ya watu, come out of the life of this people, toka kwenye maisha ya watu, come out of the life of this people, toka kwenye maisha ya watu, come out of the life of, toka kwenye maisha ya watu, come out of the, kwa jina la Yesu Kristo, the name of Jesus, majini aina zote, all kinds of things, mapepo aina zote, all kinds of evil, achia maisha ya watu, release them, toka kwenye maisha ya watu, come out of this, moto kwa kii, make the fire be kind of moto kwa kii, be burned, nguvu za Mungu zikupige, make the power of God smite, toka kwenye maisha hayo katika jina la Yesu, come out of this life, Mungu kama ulivyomhurumia Epafra, God as you had mercy on me for Epafra, kama ulivyohurumia Sayuni, as you had mercy on Zion, haya ndio majina sasa, these are now the names, ya kuwatoa watu kwenye vifungo mbalimbali, to remove these people out of various bondage, na tunawaingiza kwenye baraka zako, and we are taking them to your blessing, katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus, ipokee baraka yako mchana, receive the blessing this afternoon, ipokee baraka yako siku ya leo, ipokee baraka yako siku ya leo, ilikuwa mbali ije karibu na wewe, ninaamrisha ije karibu na wewe, I am commanding it, ulisaulika sasa kukumbuke, you have been forgotten, waguswe kwa ajili yako, asante Yesu kwa sababu umenisikia, ninakushukuru Bwana Yesu, maana watu wamewekwa huru kwa jina la Yesu, tumeomba tell your neighbor, you're delivered. Kuna vitu vimefutwa kwenye mwangu wa some things
are blotted out from the spiritual realm.